Kwanza nichukue hizo chakula ndio watu waone. Na huko kwako kuna giza. Asha stima. Asha stima. Muonekane vizuri. Za stivo zionekani, zisongesha hivi. Jamaliza. Gai, ni baba yao. Hey, baba yao. Baba yao, toa maoni. Unawezaje kula chapati tano peke yako? Toa maoni, kijana. Gai. Chapati tano unawezaje kula peke yako? Stivo amekula nani? Gai. Sasa napitaka kula 10. Nani? Nani? Hii ni warm up. Leteni zingine 10. Leteni zingine 10. Sasa. It seems like kuna fever ya kukula. Hii ni food fever. Unajua kuna walisema Mombasa kuna yellow fever. Sasa hapa hivi ni food fever. Sema unawezaje kukula chapati 10 peke yako? Unawezaje? Chapati 10 huyo kijana. Tunamchukua. Tunamuuliza anawezaje kula chapati 5. Nani? Guys. Na mimi kamera. Ni ameshika ngapi? Baba. Baba. Gas, mama. Amiga ta. Stivo amekula nani? Ziweke juu. Msifiche bana, kila mtu achomoe zake. Hii ni jichopevu. Kila mtu achomoe zake zote hapa. Huyu ni mama. Deri kubwana. Toa zote. Na maji. Nata chafo mbili. Hii imetosha hiyo.